Hello, mambo vipi? Ikiwa naendelea kuiandaa video ya kuomba mkopo kwa level ya diploma, nimeamua kuja na hii video fupi ya kuweza kukumbushana mambo matatu ya msingi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakiauliza na wengine wameshafanya tayari. Kwa hiyo inaweza kuleta changamoto kwa mtu ambaye hajaanza au wewe ambaye umeshafanya. Kwa hiyo mambo haya ni ya msingi sana na naomba uzingatie kwa wewe muombaji wa mkopo kwa level ya diploma. Huu mfumo kwa muda mrefu ulikuwa ukitumika na watu wa degree. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo ambao ni link yake ni hii HESLB, yani High Education Student Loan Board. Hii ndio homepage ya bodi ya mikopo. Kwa hiyo utakuja hapa ambapo kumeandikwa loan application. Njoo option ya mwisho kabisa imeandikwa online application forms. Ukifungua hiyo online application forms, loan applicant, wewe muombaji wa mkopo, tabia yako ni hii ya kwanza. Hii loan beneficiary kwa yule ambaye ameshapata mkopo, kuona kiwango alichopangiwa au yule ambaye anataka kuona deni lake, atakuja kwenye tabu ya pili. Hizi tabu ya tatu na ya nne hizi ni kwa watumishi wa bodi ya mikopo. Kwa hiyo wewe ambaye unaomba mkopo sasa, tabia yako ni hii ya kwanza ambayo kasa ipo hapa inakozunguka. Sasa kwa mtu ambaye anaomba mkopo kwa level ya diploma, kuna maandishi sehemu ya tatu hapa imeandikwa apply for diploma loan. Utatakiwa kugusa hapo ili uweze kukutana na category ya diploma. Hii apply for loan imekuwa ikitumika kwa wanafunzi wanaoenda kuomba mkopo kwa level ya bachelor au degree. Sasa kuna wengi wameingia hapa kuomba mkopo kwa kutumia apply for loan na wakaingia kule ndani wakakuta sehemu ya category haipo sehemu ya nini? Ya diploma. Wengi sana wameniuliza hili swali, lakini makosa waliyafanya toka mwanzo kugusa tabu ya kufanyaje ya kuingia. Kwa hiyo ili uweze kupata hiyo option ya category kwamba ni diploma, unatakiwa kugusa hapa pale kuandikwa apply for diploma. Kwa hiyo kugusa apply for diploma, section yako itajisave na huko mbele utaona utofauti wa ukigusa apply for loan na ukigusa apply for diploma. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hauwezi kukamilisha maombi ya mkopo kama haujahakiki cheti cha kuzaliwa. Zamani tulikuwa tunatuma scanned copy ambayo ina muhuri unaituma, lakini sasa hivi unatakiwa kutuma verification code. Kwa hiyo verification code ndio itakayotumika katika akaunti ya mkopo, inatoka kwenye akaunti ya RITA. Kwa jambo la msingi sana kufanya kabla ya kumaliza step zote au kabla hata ya kuanza kuomba mkopo ni uhakikishe kwamba umehakiki cheti chako cha kuzaliwa kwa wewe muombaji wa Tanzania bara. Kwa wale muombaji wa Tanzania visiwani, yani Zanzibar, wao bado wanatumia mfumo wa kutuma copy ambayo imekuwa imetiwa muhuri. Kwa kama wewe unaomba kupitia Zanzibar, it's okay, unaweza kuendelea. Lakini kama wewe ni muombaji kupitia Tanzania huku bara, basi unatakiwa kuwa na nini? Na hiyo verification number au code ambayo inatoka kwenye akaunti ya nini? Ya RITA. Kwa hiyo jambo la msingi pia ni kuhakikisha kwamba umehakiki cheti chako cha kuzaliwa. Jambo la tatu ni namna gani unaweza kutengeneza password. Pia kuna watu ambao umeshafanikiwa tayari kuingia hapo, umeregister, sasa unataka kutengeneza account. Kila unapojaribu kutengeneza password, password zinagoma, zinasema kwamba password hii bado haitoshi, password hii ni fupi. Sasa password gani au format gani ya password ambayo inakubalika na mfumo bila kupata usumbufu? Hii ni notepad hapa, nimejaribu, nataka nikuelekeze password gani ambayo unaweza kuitumia na isikuletee shida. Mfumo unakubali password ambayo length yake, yani urefu, isipungue karakta 8, na format ya hiyo password inatakiwa iwe na mchanganyiko wa herufi kubwa, herufi ndogo, alama pamoja na namba. Sawa? Yani unataka strong password. Hii ni kwa ajili ya security ya account yako, ambapo sio rahisi mtu kuhisi password yako. Kama ukiandika tu jina lako au namba yako ya simu, mtu ni rahisi kuhisi hivyo vitu. Lakini ukiweka strong password, sio rahisi kwa mtu kuhisi hiyo password yako. Kwa hiyo sasa strong password unaitengenezaje? Mfano kama mimi naitwa Jack. Kwa hiyo herufi yangu ya kwanza ni J, nitaandika herufi kubwa. Tayari nitakuwa nimemeet criteria kwamba herufi moja iwe kubwa, herufi nyingine pia ziwe ndogo. Jack, kwa hizo herufi nyingine nitazimalizia kwa herufi ndogo. Maana hapo nimeandika Jack. Tayari kuna herufi kubwa na herufi ndogo. Ni mchanganyiko wa herufi kubwa na ndogo japokuwa ni jina. Baada ya hapo nakuja kuweka alama. Labda nitatumia hii ati. Naweka alama. Na baada ya hapo namalizia na namba. Labda niandike 2030. Kwa hiyo nikiandika Jackie at 2030, hiyo ni password ambayo cha kwanza ni strong kwa kuwa imekuwa na mchanganyiko wa herufi kubwa, ndogo, alama na namba. Ya pili pia imezidi urefu wa karakta 8. Yaani nikihesabu hizi Jackie at na hizi 2030 zimezidi urefu wa karakta 8. Hiyo password ukiandika password ya format ya hivi, yani imefikia kile kiwango ambacho bodi ya mikopo wanakitaka au wanatem kama strong password. Kwa hiyo mambo matatu ya msingi ya kuzingatia. Kama unaomba for diploma, njoo hapa bali kuandika apply for diploma. Usiingie sehemu nyingine yoyote. Andika hapa apply for diploma. Na baada ya kucreate account yako utakuja kulogin kama kawaida. Hapa kwenye login for registered applicant. Kama ni for degree, gusa apply for loan. Na tayari video za degree tumeshafanya nyingi, kwa unaweza pia ukachiki katika YouTube channel yangu. Namalizia video full ya maombi ya mkopo kwa level ya diploma na utaweza kujifunza ni kwa jinsi gani unaweza kukamilisha kuanzia hatua za ndani za kujaza na hapa mwanzo. Ya, nafikiri nimeweka clear. Kama kuna swali, naomba uniulize hapo kwenye comment, nitakuweza kukujibu kwa wakati. Usahau kusubscribe kama ni mgeni katika channel hii, like video hii pamoja na nyingine, share channel hii kwa watu wengine waweze kujifunza namna matumizi ya mifumo kwa lugha ya nyumbani kabisa ya Kiswahili. Bye bye kwa wakati huu. Peace.